Vuta ni kuvuta ilizuka hileo katika nyumba ya mfanyabiashara mtajika marehemu Shahid Bhatt pale bibia zake wawili walipokuwa waking'ang'ania umiliki wa mali yake. Harakati za Regina Bhatt mke wa pili ambaye ni raia wa Ujerumani kumfurusha mke wa kwanza zilikatizwa na maafisa wa usalama pale alipowasili akiwa ameandamana na wakili wake. Kaimu ospidi wa Kisauni Walter Bondo alisema kuwa idara ya usalama haikuwa imeelezewa kuhusiana na ilani ya koti ambayo Regina na wakili wake walikiri kuwa nayo. Hakuna alijeruhiwa katika patashika hiyo japo wanawe wa mkewe Bhatt wa kwanza walidai kuhujumiwa na Regina na kundi lake. Shahid Bhatt aliuawa Julai 14 mwaka uliopita kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana katika eneo la Changamwe na kisiwa kuwa kima cha mali yake ni zaidi ya bilioni 5. We received an information from Bhatt that there are strangers who have just entered into his compound and they don't know what they are doing there. So when we reached there we got a group of people claiming that they have a court order to bring in his client. We are yet to confirm whether he had a court order or not. It's when we started talking with them. So for now,